Mungu na kumtolea sadaka, tauni ikakomeshwa kwenye nchi na taifa likawa salama. Huu ni wakati maalum wa kujiungamanisha na madhabahu ya Gazeti la Nipashe, habari kubwa ni ukata wa maji da watikisa. Sawa, maji yanatoka kwa mimi naishi Ilala la maji. Mimi nakaa Ilala. Sasa ni wiki ya pili sina maji. Na maji naitumia kwa sasa hivi. Kuna kijana ananiletea maji ya chumvi nyumbani kwangu, ndio maji natumia. Na sisi ambao tunapika sana. Jamani, kitumie maji ya chumvi kwenye chakula kiu sweet. Yaani kuna namna ukijichanganya sana tunaweza tukasema sana alikuwa anapikiwa na mtu. Jamani, sijui watu sasa mimi kwa Ilala nimeuliza kwa mwenyekiti wangu wa serikali za mtaa, ananiambia unajua tunawekewa mwendokasi kule. Anataka kutokana na mwendokasi mabomba yanakatwa ndio maana maji hakuna. Sasa sijajua ndugu zangu nyewe mnaweka bomba. Na sisi wa kwa Msingwa kule hamna hata mwendokasi. Hamna. Sasa na sisi tumeambiwa kuna bomba limepasuka sehemu. Kwa hiyo tusubirie mwezi mzima uishe. Kwa kumbe hii inaweza kuwa ni gia kabisa. Jamani. Sababu zinakuwa nyingi, ila kusema uhaba wa maji tunateseka kwa asilimia kubwa ni sisi wanawake. Kwenye swala la maji sio mwanamume anaweza hata sioge siku 3. Sasa kama hapa unaambiwa harakati za kujikimu, baadhi ya maeneo ndio inauza shilingi 500. Ndio 500. Shilingi 500 ndio. Kwa hiyo ulivyosema kwamba wanawake ndio tunaathirika sana. Kama ulikuwa unachukua 5,000, haiongezeki. Kwa hiyo kama ndio ulikuwa unanunua shilingi 100 au 200, sasa hivi ndio ni shilingi 500. Na baba chanja akija anataka mahesabu yake yale yale. Mahesabu yale na kuoga kama umemzoesha ndoo 3, hiyo 1,500 sawa, naishi nayo hapo. I say. Habari nyingine inasema ajali 3 za bodaboda na magari zaua watu 15. Habari ya kusikitisha sana hii. Ipo ukurasa wa ngapi hiyo? Ukurasa wa 3. Na ile habari ya maji inaendelea katika ukurasa wa 2. Ndio. Habari nyingine ambayo ilikuwa inataka kuendana na habari nilisoma ya kwanza inasema kasi kiharusi. Upungufu wa nguvu za kiume kwa vijana yaishtua hospitali ya Mkapa. Kwa hiyo swala la upungufu wa nguvu hepi kama imeonekana kwenye gazeti Mwananchi, katika gazeti Nipashe imeonekana ili ni janga. Alafu ni ukurasa wa mbele kabisa. Kaka zetu, baba zetu wanatabu, wadogo zetu, watoto wetu wa kiume wako kwenye wakati mgumu. Wanusurike vizuri kabisa. Haya mambo ya kutumia mikoa nini? Haya bana. Habari hii ya kuhusu kasi ya kiharusi na upungufu wa nguvu za kiume inapatikana katika ukurasa wa 4. Habari nyingine katika gazeti la Nipashe inasema aliyebuni jina la Tanzania amefariki. Habari hiyo unaipata katika ukurasa wa 5. Na habari nyingine ni mbunge akwa kisiki mahakama kuu. Pingamizi lake kushtakiwa la tupwa. Imagine na yenyewe inaendelea katika ukurasa wa 5. Mbunge huyo sasa. Pingamizi limetupwa kabisa. Na habari nyingine ambayo inaendelea katika ukurasa wa 7 inasema mauaji ofisa wa TRA. Mtoto apanda kizimbani kutoa ushahidi dhidi ya baba yake. Bana, ushahidi wa mtoto siku zote uoga haukataliwi. Sasa ukitaka kujua mtoto ameshuhudia nini mahakamani, ingia katika gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii katika ukurasa namba 7. Story kamili unaipata hapo. Ya mwisho 7. Wauguzi wameonywa nywele na kucha ndefu. Wauguzi wa wapi? Wa hospitali. Wauguzi wa hospitalini. Salma, iko hivi zamani wakati sisi tunakuwa ukimuona nesi ukimwangalia tu nywele zake, ukimwangalia kucha zake, kweli ni nesi. Lakini sasa hivi sana vile ambavyo nesi kaita tips. Nesi ana tips, sio kucha zake. Kabandika alafu ni ndefu na zina rangi ambayo hata mtu akizidiwa hapo mapokezi anashindwa kumshikilia vizuri. Unajua kwenye magonjwa kuna vitu vingi vinajitokeza. Sasa namna ya kumsaidia mgonjwa ukiwa sasa na makucha yako yale marefu na nywele zetu zile lazima kidogo ujitikise. Ameweka Brazilian hair. Pangusa Peruvian hair. Nesi kiinama na nywele zinainama. Kwani manesi wavagi kofia? Sasa hiyo kofia sinawekwa huko katikati. Kofia inawekwa tu kistyle yani, lakini nywele zinaendelea kuwepo huko. Mbona mambo mengine sasa, na pia nguo wamesahau nguo za kubana sana jamani. Sasa kwenye nguo wanabanwa hospitali.
Nesi mimi naamini anavaa raba ambazo hazitelezi. Anavaa nguo ambayo akisikia kule mapokezi anaweza kukimbia. Inavyokuja ambulance ile wagonjwa. Ikifika tu na king'ora, lazima wanajua wanakimbizana. Ndio. Sasa Salma, nywele zako mpaka ujigeuze kidogo hivi uzishikilie. Wengine mpaka unajua wanaweka kope. Umevaa mchuchumio nchi 12. Kwa mchuchumio ni wachache sababu hospitali nyingi hataki, lakini daktari mwingine ameweka kope. Kava suruali imembana, cha juu yaani hata kujisogeza sana naweza kweli. Na mtu mlangoni ametoka shift, tunaambia yule ndo alikuwa nesi wa zamu. Ukimwangalia tu nesi wa zamu ndo yuko vile, kidogo unaweza ukabadilisha hospitali. Kwa hiyo gazeti Nipashe wamesema waache kuweka, wamesema kabisa, wameonywa wauguzi. Nywele na kucha ndefu, na habari hii inaendelea ukurasa wa 8. Mimi nashauri katika swala pia la nywele, wao wasiwegeshe viko, wavae kabisa hivi, wajifunike nywele zisionekane. Basi sawa. Mimi nimehitimisha hayo. Haya, mimi hapa ninakamata Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Ndio. Habari kubwa hapa Tanzania, yang'ara uwekezaji kutoka nje. Habari hii unaipata kwenye ukurasa wa 2. Hayo ni mambo mazuri kabisa. Lakini habari nyingine ni kutoka kwa naibu waziri Biteko, anaagiza wala rushwa TANESCO watajwe. Na umeme pia umekuwa jamani unakata. Hivi wenyewe jamani. Umeme mwezi usaba. Yaani hapana. Bado hujanunua. Sijanunua. Yaani kuna nini jamani? Unaweza kununua na usiupate. Badala jana amenunua umeme anashangaa, jamani huu mwezi, nikamwambia bado hujasema. Sasa ukinunua mwezi huu utakuja kutoa. Jamani sasa mnaona Kongo haujaisha, sasa mnaona kila siku umeme unakata. Yaani maji hamna, umeme hamna. Sama ukija kununua umeme yale makato yamepanda, kwa hiyo ongeza. Yamepanda tena. Kwenye kile kiwango chako ulichokuwa unanunua ongeza pale. Kidogo tena. Alafu mnajua makato yamepanda kwa sababu gani? Unajua ni sasa hivi serikali utaratibu ambao wameamua kufanya kwamba tunaponunua umeme kuna fedha ambayo inakatwa kule kwa ajili ya kulipia kodi kodi za nyumba, nani za nyumba hizo. Na hili swala nataka wafanye wenye nyumba. Kuna watu wanakaa nyumba za kupanga. Wanalalamika mbona tunawasaidia wenye nyumba kulipa pango la nyumba hili. Na yameongezeka sasa. Haya. Naibu waziri mkuu na waziri wa nishati Dr. Doto Biteko akipokea maelezo kuhusu matumizi ya nishati safi wakati wa kongamano la kuhamasisha matumizi ya nishati safi ya kupikia kwa umeme lililoandaliwa na shirika la umeme Tanzania yani TANESCO katika kituo cha mikutano cha kimataifa cha Julius Nyerere Dar es Salaam siku ya jana. Wengine ni naibu waziri wa nishati Judith Kapinga na mwingine ni mkurugenzi mtendaji wa TANESCO, wakiagiza kwamba wala rushwa watajwe. Jambo jema hilo. Haya, habari nyingine ni maduhuli mauzo mchango wa madini juu ya minne ya Samia, miaka 4 ya Samia. Habari hii unaipata lakini pia kwenye ukurasa wa 2. Lakini habari nyingine ni TRA yataka watumishi wa bane wa kwepa kodi. Hapo sasa. Kuna watu jamani wanakwepa kodi. Yaani kuna watu kishaona watu TRA au Kariakoo maduka yanafungwa, wanakimbia kabisa. Na siku hizi wana tabia kupigiana simu. Mmoja anawekwa kwenye barabara akiona tu gari lile faster. Jamani fungeni. Huku yani watu wanaenda kudai kodi, wanakuta maduka yamefungwa. Kumbe watu washapigiana simu wamejifungia ndani. Nafikiri wanapofanya hivyo wafanya biashara si sawa, kwa sababu sisi Tanzania yetu inasonga mbele kutokana na kodi zetu. Tunataka mwendo kasi, tunataka SGR, tunataka ATCL, tunataka mambo mengi hapa nchini Tanzania. Bila kodi yote haiwezi kufanyika. Ukifunga duka kwani ndio kodi inakuwa imesamehewa? Ngoma iko pale. Unaendelea kujilimbikizia tu mwenyewe. Habari nyingine ni bei za petroli na dizeli zinazidi kupanda. Habari hii unaipata kwenye ukurasa wa 7. Kwa hiyo Salma, wewe kama una gari lako kwenye ile akiba ya mafuta uliokuwa umejiwekea kwa mwezi, mimi unajua nachofanya. Naenda kuweka nani SNG ile na ya gesi ile. Ndio umehamia huko. Ndio naelekea sasa huko. Huko pananishinda jamani. Sipawezi. Kama utabaki nyumbani tujue. Kama unauza tujue. Japo kwa changamoto wale ambao wanatumia mifumo ya gesi ni kwamba wanakaa muda mrefu. Kwa hiyo inabidi epi kama unatoka kwako inabidi uwai saa 11 umeshafika pale kituo kifunguliwa unakuwa wa kwanza. Hiyo ndio changamoto tu. Lakini gharama yake ni nyepesi sana. Tutahama upande huu. Tutahama. Hakuna namna. Na tukihama watajiongeza. Nakula watatuanzishia. Au ndio ukihama na kule nao wanaongeza. Au wanapungua. Sasa hivi kwa sababu kuna kijana anaendesha bajaji, aliniambia dada
dada, mimi kwa siku naweka faida 40,000, lakini kwa siku najaza gesi anasema ni gharama shilingi 8,000. 8,000 tu siku nzima, ana faida yake 40,000. Hiyo ni nzuri. Inabidi waongeze vituo vya kujaza gesi. Hilo ndo la muhimu. Habari nyingine ni basi malori yaua watu 9 kule Dodoma, lakini pia na kule Morogoro. Hii ni habari mbaya sana, watu kupoteza maisha. Habari unaipata kwenye ukurasa wa 4. Lakini nimalizia na habari ya mwisho ambayo ni bilioni 2 zimeokolewa kupandikiza figo na uroto. Habari unaipata kwenye ukurasa wa 3. Basi sawa, tumemaliza gazeti Habari Leo, guji la habari, na amemaliza Teddy hapo. Nafikiri ni vema kwa unatazama sasa hivi kwenda kununua kati ya gazeti Nipashe, Mwananchi na Habari Leo ili uweze kupata mengi kutoka katika magazeti ya siku ya leo. Una nafasi pia kutuendelea kututumia ujumbe mfupi. Tuko hapa, hii ni Morning Dew Special, ni wanawake wa nguvu, wanawake wa Ngomeni, watoto wa Pwani Musa. Tuko tunatamba kuelekea siku ya tarehe 8 ya mwezi wa 3, na siku hiyo usitushangae kwa watu tumebadilika utakavyoda. Jamani, vazi rasmi tayari mnavyo? Mapema sana. Kama sio vazi rasmi, mwambie mavazi. Kwa jingine, mchana jingine. Ndugu zangu, mbona mnanitisha? Kwa sababu mimi ndo niko nyuma. Kila segment ina vazi lake. Mbona mmejipanga? Muda wa kwenda kuangalia mabanda ya wafanyabiashara kuna vazi lake. Muda wa kumsikiliza kuhani na mwalimu Musa Richard Mwacha kuna vazi lake. Hizi taarifa mimi sina, ndio ananiambia tutarudi hapa kuja kwenye Sport Info kuangalia kuna nini hasa kwenye swala zima la michezo. Stawi Mwanamke 2025 ni mwaka wa kustawi. Ni mwaka wa kustawi. ni mwaka wa kustawi. Jehova Jire TV.